are you? Oh, Jesus. Oh my God. Okay, sawa. Woo! Inaonekana mwaka kwake Justina Syokau umeanza kwa kupanuliwa, kwa sababu ukiweza kupita kwenye mitandao ya kijamii utaweza kupata kunazo picha pamoja na video ambazo aliweza kuzipandisha kwenye mtandao wa kijamii akiweza kuonesha kwamba ako na gari mpya aina ya Toyota Land Cruiser V8. Na Justina aliweza kusema kwamba hii gari aliweza kuzawadiwa kama birthday gift. Na ukiweza kuangalia kwenye zile picha pamoja na video utaona kunaye mwanaume ambaye alikuwa anamuelekeza kuenda kumkabidhi ile gari aina ya Toyota Land Cruiser V8. Na Justina Syokau aliweza kuandika hivi: mwaka umeanza na kupanuliwa mipaka. Inside my new car worth millions. Here is my season. Congratulations, Justina Syokau. Tupia maoni yako kwenye comment section na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Diposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.